Yo sé. ¿Eh? ¿Ulifanya kazi nilikupea? Kazi gani yo? Ya kuoshika chumba. Hapana. Nilikuambia kila siku kwa hii nyumba lazima uwatch cartoon. Unanipata? Ndio. Make sure umewatch cartoon. Sawa? Ndio. Alafu chapati za jana ulishamwaga? Hapana. Ai. Nilikuambia chakula kibaki hapa yafaa ukuwe na mwaga. Kila chakula yenye nabaki ni kama sumu. Hatutaki kuathirika hapa. Umesikia? Usiwahi bakisha chakula na ikibaki imwagwe. Sawa? Umangalia kwa fridge, enda kwa fridge. Kuna yogurt ilikuwa huko, unilete. Alafu umeona Bosco? Bana. Ebu mtafute, mwambie nitolee hiyo gari kwa jua. Then pia naweza iosha. Sawa? Ndio. Ebu fanya haraka.